kabisa kazi kubwa anafanya kwenye muziki wa dance. Na asante sana huyu jamaa amefanya mengi katika muziki wa dance. Hawa vijana wengi ambao tumeona hapa wengine walikuwa naimba muziki mwingine, lakini baada ya kutoka bendi nyingine akaanzisha bendi yake, watu wakasema kwamba hata togoa ametogoa, lakini pia zaidi na zaidi bendi inaendelea kufanya vizuri nchini Tanzania. Tusipate watupa basi kidogo tu, karibu sana. Kwanza moja akabidhiwe, moja kwanza akabidhiwa, aje akabidhiwa. Haya, na picha pia hapo tuone, anakabidhiwa mwana muziki bora wa dance mwaka 2019. Hapo. Lakini kama leo miaka 20 ndio sadai kufanya vizuri, hiyo miaka 20 tulipenda kwa nyuma na bendi sikwahi kupewa tuzo, na naliweka hiyo bendi ya FM miaka 20 mkononi mwangu, ilikuwa inaonekana ni bendi bora tu, lakini tuzo hatujapewa haki. Kwa hiyo nashukuru sana Cheza Kidance Award kunipa leo tuzo hii, kabisa ni furaha kwangu sana, na ienzi kwa watoto zangu wote 12 mama tofauti. Nashukuru pia wanamuziki wangu wa Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba, kwa sababu wakati nalifanya bendi watu walisema kama tutaboronga hatutaweza, vijana walitoka Bongo Flava hawajui, lakini leo ameonyesha kazi, unatembea kona yote ile ya Tanzania na mshadude tu na mshadude tu. Nashukuru sana, siwezi kuongea mengi, tuko na ninyi pamoja. Naam, nyoshe sadati huyo, rais ya Simba, sauti ya Simba, rais ya milele, baba watoto 12 kila mmoja ana una korogo na lasuti 500 moja ulisema. Sema si nyingine. Asante sana, hongera sana nyoshe sadati. Na sasa wageni walikuwa, tunakwenda na karaka ili sasa tupate burudani. Hatutakuja tembea 19, unakwenda kwa kina nani aliyokuwa anashindania? Wimbo bora kwa mwaka 2010. Mziki wa dansi inaelimisha, inaburudisha, na ni mziki ambao wazee wetu walitumia kukomboa nchi yetu. Kwa hivyo tuutamini huu uliokuja hapa sasa hivi, sio mziki ni bigiji, mziki wa dansi juu. Asanteni sana, na tutazidi kushirikiana, vyombo vya habari, hebu tuinue mziki wa dansi. Asanteni.